Kayaknya ayo bayi saya. Benangan asal. So ukiendelea na hizi shida zako, imagine uzaliwe kwa life. Una background yenu kwenye iko. Nenye diyo unisitawa kuchange. Umekuwa mkubwa hili bado unendelea kushinzo maisha. Mungu wako. Mungu ni nini? Maybe soon, I'll be earning one chance. I will be having a car. So you can change the hairstyle, I come. What do you need to do with your hair? Gratitude. Any kazi yonyumba usifanya, hakuna kitu unaweza toka. Nakumi. Eh? Mukungu,